Mjambo wote. Mimi naitwa Kanchori. Kwa MCA wenu wa kwanza sehemu hii. Nashukuru bado mnaendeleza maono ile tulikuwa nayo. Jua hawa watu wamenikoroga. Hii inafaa kuwa Kanchori Stadium maana hapa nimepigwa risasi. Na mimi nataka kusema machache. Kama kaunti ya Kajiado kwa uongozi wa Governor Ulimengu tumemaliza sasa kufence hii kiwanja. Na kwa miezi mbili ijayo tumeweka 20 million ya kukuja kuweka zile naitwa nini? Stands pale watu mwache kukuliwa na jua. Lego pia hii ground hapa kuhakikisha kwamba mnachezea kwa nyasi. Sasa mpira utakuwa kwenu nyinyi mcheze, sisi tutawawekea mazingira nzuri ya kucheza mpira. Pia mnaona ile tangi kubwa pale. Ile ni mtakuwa mnakunywa maji ya Dasani hapa. Unaweka ile mashine ya kudistill water, ile ya chumvi. So ukiwa pale unakunywa fresh water katika hii stadium hapa. Hiyo ni mradi ambayo unaendelea katika serikali ya Governor Olele. Olele. Ile wakati niwaambia mtuchague Olelengo watu wakaona kama tumepoteza network. Unaona sasa mambo inaenda mzuri? Yes. Tuko pia na the first tarmac road hapa Miriams. Naona inaendelea. Wataweka maram kuanzia lami next week. So that kutoka pale kwa stage mpaka hospitali naingia the first tarmac road ya county tangu tupate uhuru. Tutaanza hapa Kitengela. Soko pia. Naona watu wa soko tulilete hapa. Tunajenga soko ya gorofa pale. 120 million. Hiyo ndio kazi ambaye serikali inafanya. Lakini kwa sababu ya vijana. Hiyo ni kazi ya mwaka moja tu. So mimi nataka kuambia vijana. Ile wakati tulikuwa hapa tulikuwa na kisirani ya Jubilina. Unaona wazee wameanza kukula pamoja. Na nyinyi bado tuko wapi? Ile muhimu ni nyinyi kukua wa ambassadors wa amani. Hata unapocheza mpira usitake kuvunja mwingine mguu, utakusaidia nini? Eh? Utakusaidia hiyo? Hapana. So tukue ambassadors, mpira itupatie discipline. Ile energy ambayo tungetumia pahali ingine tutumie kujijenga na kukua energetic. Hata hii kansa inasumbua watu, ukiwa fit haiwezi kukupata, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka kushukuru. Nimesikia hiyo kilio yenu ya uniform. Na Kogea alinipea hiyo habari jana juzi tu. Nimekuja na uniform ya team 3, 16 pairs each. Number 1, number 2 na number 3. Pia kuna mpira na kikombe. Kirudi kwa governor nimwambie namna gani. Asante sana. Na hiyo wakati mwingine mkijipanga vizuri tutakuja na uzito. Kwa hivyo mimi nataka muende mkuu ambassadors wazuri wa vijana wa Kitengela. Kitengela is a peaceful place. Tushirikiane wote kwa pamoja. Tufanye kazi, wale wanafanya kazi kwa bidii. Nataka Moses hata hizi timu utengeneze kama ikue groups. Ndio tuwape ile pesa ya vijana ile ya hiyo timu inacheza hiyo. Ndio. Ikue pia mkicheza hiyo timu yenu ni group ambayo mnaweza fanya mradi pamoja. Tulikuwa na hiyo maono ile wakati tuweze kushirikiana. Fika huko 2022 tutaongea hiyo maneno mengine. Kwa hivyo Mungu awabariki. Asanteni sana na mbarikiwe kwa Mungu. Wow. Ngeni mheshimiwa wa kofi. Mazemu na nilet down. Umesikia kuna Dina? Umesikia kuna Dina? Wangapi wanataka kwenda Dina? Wangapi wanataka kwenda Dina? Naambiaje mheshimiwa? Amjambia mheshimiwa vipoa. Namwambia Dina na asanti Mungu akubariki. Haya semeni tusikie. Dina na asanti akubariki. Na Mwenyezi Mungu mazee semeni mheshimiwa hoye. Mheshimiwa hoye. Mheshimiwa hoya. Tumefanya kazi po? Poa. Tulisema na tukate? Tumesema amesema tafu iko hapa next week? Sio next week, 2 weeks from now, si hivyo? So 2 weeks utakuwa na nini na? Na tafu. Si hivyo iko sawa? Utakuwa na stand. Sio ni sawa? Na mimi ningeomba mheshimiwa tafadhali, huyu Njoroge, Koge na macoaches waweke kwa stadium management. Ama vipi? Kama mtu anataka mambo ya stadium anapitia wapi? Hapa. Si hivyo? Ama tutaki hivyo? Na amesema mambo ya groups. Hiyo lazima tuta register groups. Hiyo ni sawa? Yeah. Si mnaambia mheshimiwa asante hivyo? Yeah. Na kutoka pale tunasema teams gapi zitapata balls? 3 leo zitapata balls. Hizi zingine zitapata balls weekend. Hiyo ni sawa? Yeah. Sunshine na Nokopil, Prisons,
Lucky Base na Masai Flowers, tafadhali mpiga zenyu mtapata next week. Next weekend. Sio ni sawa? Ngoja tu kwanza, ngoja kwanza tunaendelea. Mko na zawadi kubwa kubwa yenu. Zawadi yenu iko hapa. Sinyi ni watu wa dina. Watu wa dina wangalipo. Watu wa dina wanaangalia dina. Ama dina mnakunojua nini? Sio kwa sawa hivyo. Watu wa dina wanakulia dina wapi? Huko na tuwape bodi yenu pia mnaweza pata cheka. Ujui. Chini ya maji? Chini ya maji, sawa? Na msiambie mtu. Sawa. Sasa ningependa kuita 11 brothers. Eh, coach 11 brothers ama captain wako wapi? 11 brothers. 11 brothers wako wapi? Captain 11 brothers. Yuko. Captain, captain. Napewa uniform. Niomba tafadhali. Mnataka mpira mpo. Mpira. Angalia picha unaiona vizuri. Angalia pale standard video wanakuchukua. Hiyo itakuwa direct. Hao wengine nao wanaenda. Haya, wacha tusikilize kwa. Haya, tunaenda na. Wow. Ruto kuja patiane kwa Shell. Ruto patiane Shell. Captain. Captain ama coaches ndo huyo hapa. Yuko sawa. Angalieni picha. Picha ndo huyo. Alafu tumesema stadium management. Siku na wenye, sindio? Hey. Si mnawajua? Hey. Hey, mazesi sector ya kuja pambela patiane mpira. Kwa, inaitwa Charm Flowers, Charm Flowers wako wapi? Charm Flowers wako wapi? Kapi ya kwa. Kapi, yuko akuja chukwe ball. Yuko wapi? Charm Flowers. Aya, ndio huyo. Aya, sasa, au coaches. Aya, piga picha tuone. Unacheka, mnampigia makofi mazee. Aya. And then kutoka pale, this time, Kogi apatiane. Tunapatiana Kogi apatiane prisons. Wow, pigeni prisons makofi. Hey, number 3. Sawa. Aya, mheshimiwa, prisons. Wamagereza yuko wapi? Wamagereza yuko hapa. Wamagereza habari yako. Uko poa lakini. Aya, sasa tunataka uonekane vizuri. Aya, alafu tuone hiyo picha iko sawa. Wa magereza. Aha. Aha. Wa magereza ndio hii, nguo ndio hii. Mnaona nguo? Si mnaona nguo? Mnaona nguo? Niko sawa hiyo? Aya, mpigeni makofi magereza. Set 16, mpigeni makofi kwanza. Aya. Wanaitwa nani? Wanaitwa Lucky Bees. Wanaitwa nani? Eh, hao watu wako lucky mazee. Amnenda dina bana. Eh, captain habari yako? Uko poa. Congratulations. Lucky Bees. Congratulations. Pigeni makofi mazee. Lucky Bees. Lucky Bees. Wow, makofi kwa Lucky Bees. Pigeni Lucky Bees makofi. Makofi Lucky Bees. Hey. Simmesikia chairman yangu imeingia na maijengiana? Sasa. Chairman yangu imeingia na maijengiana? Ingiana. Haya, sasa sikiza. Hey. Oi. Hao wanapiga makelele. Mtenda dini kweli mkipiga kelele. Hata hawa waendi. Haya, ninyi mnenda dini. Ah, ni mabana. Haya, sawa. Haya, kuna team ambao tunaijua. Aha, na wamepepeta hii ligi na wamekuwa washindi wa 2019. Aha. Young men kutoka wapi? Masai Flowers wakuje. Wow. Wacha mimi niwapatie uniform mheshimiwa tafanyeza kikombe. Masai Flowers wakuje. Masai Flowers. Masai Flowers. Aya, wengine wa squat. Aya. Jolo ungekuja kwa picha pia. Koge kwa picha. Mumekinga. Mumekinga. Fireworks kwanza wewe. Tulie. Kikombe kwanza. Ushika tu hivi nachukua. Kikombe. Aujione hapo. Haya. Nyamazeni. Tunasema the 2019 FKF Kajiado East Edition Champions Masai. Ngojeni mnapigwa picha. Haya, ngojeni ndio inapigwa picha. Haya, watu wainame bado wameshikilia. Juu bado kuna uniform picha inapigwa. Picha inapigwa.
Aha, mnajiona kwa picha? Tuko sawa? Aya, ndio hiyo uniform bado. Gojeni mkoje uniform, napatiwa uniform kila mtu moja. Simameni hivi. Aya, aya, aya. Aha. Shike. Uniform, kila mtu ndio hiyo uniform. Captains, coaches, we say 2019, mnasema nini? Semeni champions. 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 Aya. Tuombe, tuombe, tuombe. Tuombeni. Wewe tuombe tukojeni tukapo hivyo. Haya tuombe. Haya. Tuombe, tuombe. Almighty Lord Jesus, we thank you for all that you have done to us. We thank you, Lord Jesus, for the contribution, Father, from his Mheshimiwa, Father. We thank you, Father, for his team, Jehovah. May you bless them, Jehovah, King of Kings. May you bless each and every person, Jehovah. May you remember this young man, Father. May you guide them and protect them, Jehovah, Father. May they shine in everything they do, and may you fill them with the Holy Spirit. Father, remember each and every person. Remember the coaches. Remember the organizers. And remember, Father, Lord Jesus, their family members. For we ask all this, believing and trusting in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you.